imekuwa ngumu, yani imekuwa hali imekuwa ngumu hatari. Sijui hili mwaka sielewi. Hao wenzangu mnaonaje? Sasa hali msambo. Hata sio ngumu. Mimi nasema hali ngumu na ngati mmekaa tu hapa. Hamuhangaiki, hamjitumi. Eh, mmekaa nasubiri wateja waje hapa afu nasema hali ngumu. Hali ngumu kimpango gani? Wote kiwa mwanamke ujishughulishe. Biashara yako shee hiyo, mimi biashara yangu nauza mwili. Unalalamika umekaa kibarazani. Sasa hivi hali ngumu. Danga langu jana nilipigia ikasema anakuja sasa hivi hata atoke. Okay. Unatakiwa sasa hivi mwanze kupita nyumba hadi nyumba. Odi kuna mwanaume bachelor yoyote, kuna nani mwanaume yote ambaye ameoa mke wake haielewekelewi. Jamani mimi nafanya biashara. Mbona wauza matembeo wanagonga nyumba hadi nyumba? Hapo menena. Wauza michicha muone. Ndio. Odi mboga mboga. Na ukifika odi jamani mwili mwili. Tatizo gani? Watu mnauza roho mnajituma. Kwa watu kagonge nyumba kwa nyumba tuseme mwili mwili tunauza mwili. Mtatimua huu mwili geto mnalilipia. Yaani yani hadi najiuliza niuze hata. Aweleka mnachosha simtoke. Vipi kwani? Aache kazi. Kaongea kitu cha msingi. Nenda kwa mtu kama anamwea mtoe nje. Mimi ndo ninachokukubali. Wewe umechangamka. Sasa uliweka hela gani sasa? Unamtoa mkewe nje unakaa na mumewe. Shida iko wapi? Alafu huyu mvivu mvivu nitakupandishia kodi. Sasa ndio jana katulaza njaa huyu. Ah, kama kawaida, kama kawaida. Mnunuzi. Mteja wa kudumu. Permanent resident. One day nitakupa free. Mambo free yastaki. Mambo mazala yake, eh? Bona nimekaa kitu sielewi, nikapiga kitu cha mkongo na naelewa na kuelewa na kubali. Sasa unanipa nani leo mimi nimalize nini? Wewe tu yani tena umewahi vyombo kabla havijachafuka, yani viko visafi. Naiona. Nimepaka poda hivi. Naiona, naiona bebe. Kuna tomtolu hili hapa hii. Mimi sikuwa. Wewe hata siku moja. Wewe unajua mambo yake wewe. Wewe unafika kule na lala. Kuna mvivu hivyo eh? Ndio, hamna kitu. Wewe unabisha. Labda tu patamani watu. Amna fanya hivi, fanya jambo lingine. Mimi naomba nikupe hiki hapo jicho na nacho. Hicho hujawahi kuenda nacho hichi. Lakini rangi ya mtume eh. Ni gani hiyo? Aha. Kukula kienyeji hilo. Mimi kwa kienyeji. Ni portable. Mhm. Napenda kwa sababu kilinipa kwa kwa buza. Allah. Nani umetoa na hela yangu jamige? Wai, changamkia mteja. Yaani ngumu akijatoja mnajisho wa shauri. Changamka, changamka. 10,000. Mimi na kisukari. Mimi na kisukari dada. Hiyo 10,000. Kwanza kwa muda gani 10,000? Sikutwa nzima mchana mzima. Ah, kutwa nzima nitaweza wapi mimi na kisukari? Mimi nikigusa tu chali, ni dakika 3 nimepiga sana dakika 1. Sawa. Kwa nini nakupa 5K? Ah, sambo na 5,000. Hamna cha sambo na dada. 5,000 nakupa tumalize jambo. Basi ongeza after tu hapo. After tu ya nini mimi nitawahi kumaliza? Yesu! Bwana atakuchafua, atakuchafua. Anajua hii tete, anajua. Tete. Oh. Eh, kama kawaida. Kama kawaida. Ah, kama kawaida. Ushaelewana? Eh, anarudi sasa hivi. Nakuelewa. Dakika nyingi. Sio dakika yenyewe. Wakati mwingine inakuwa shida, hebu ngoja baba tuende. Hapo sikia sikia. Au na mpira ambao umetumika hapa ukapiga wale. Umeanza sasa mpira wa nini umetumika? Shaidi. Ni kama ngumu wewe. Oh. Wewe mzee wa chacha. Chacha. Ah, acha. Kufa mimi. Kufa la kienyeji hilo. Katika watu ambao tete meleta mjini, vifaa kifaa pekee kinachoweza kushambulia ni wewe. Hey. Mimi wakuweza dakika 3. Ala, hauna mapepe kwa shughuli yako. Sambona dakika 3 alafu sina mapepe. Hapo sio sambona. Hapo ni kwamba umenisherehesha. Naacha nikupe hela yako, naongeza 5,000. Haiwezekani unifikishe mimi dakika 3. Hapo ni hela yangu. Sambona mimi naondoka. Wewe chukua hela hapo. Haya ni mali. Chukua hela sambona. Yesu. Mimi nimechukua bidhaa. Nishaitumia. Nimeenjoy mchana huu kijacho. Chukua hela yako ba. Sambona unanipanipa hela mimi. Sambona mimi sijakuomba hela. Unanipanipa hela, unataka kunifanyaje? Wewe. Wewe umeshafunua. Wewe. Niache mimi naondoka. Asante mme wangu. Mimi nimeenjoy kwa heri mme wangu. Mme wako. Ameenjoy. Shako mme wako ina maana ni mlizisha tu. Au ananionea huruma dakika 3. Wewe chukua hela yako bwana. Basi chukua nauli mke wangu. Eh, inaondoka. Haya. Ala! Leo nimemnyoosha dakika 3 kamili mfululizo. Dakika 3. Eh, chikisukari changu.
wakati mara moja mara mwisho mwisho ni sekunde Allah amna kabisa Allah Allah mimi noma nina nguvu za kiume Mbona nipita? Wewe simondoka umeenda kufanya biashara hapa? Simondoka na mtu kabisa hapa nimekuona ama sio wewe? Biashara? Sambo na biashara sambo na. Biashara gani hiyo? Alafu wewe maswala kwenye hela kwanza kuniletea utoto spend ujue. Michezo hela na mambo ya masuala simaindishi naomba hiyo hela kwanza. Hela gani? Sambo na naniomba hela mimi sambo na. Wewe Eva umetoka hapa. Na mteja. Nimekuuza mimi hapa kontawa wako mimi. Nimekuuza umeondoka na mteja wangu yule. Ali maarufu anakujaga hapa kila siku anawachukua ajifanye umemsahau. Umeondoka naye. Sasa hela ya hapa, hela ya hesabu kwa kontawa naomba pesa ya kazi uloenda kuifanya. Yaani nimekuseli, eh? Nimeuza roho, naomba pesa. Sambona umeniseli, umeniuza. Wewe ni kontawa sijui nini? Sambona? Sambona unaniongelea mambo ambayo mimi siyajui. Sambona? Kuna muda wewe unaniektia wewe. Kwa sababu muda mwingine tunaweza kuongea mambo tukaelewana vizuri kwenye michakato yao wanajifanya sambona ni kuko tafiki siki za kuchokonolea meno naomba hiyo hela Eva tustaniane ujue sambona siki za kuchokonolea meno unaniombaomba hela sambona mimi si ya benki unaniombaomba hela za nini unaniombaomba hebu sikiza nikukumbushe sikiliza hebu nisikilize nimekwambia hivi wewe hapo muda si mrefu umeondoka hapa na mteja umeenda kujiuza ukawaacha hapa wenzio tatu misoji hivyo hayupo kashapata mtu na kashapata kichwa tatu amekula kichwa ameenda na saizi ameuda asubuhi ya goma lingine yule pale wewe ndo tangu ulivyoenda ndo unarudi kwa hiyo naomba hela ya huko uliko kwenda kufanya kazi haya naomba umeka kwenye maziwa umeka mfuko naomba mwanzo kasawa tatu mbona tatu na misoji amekula vichwa sawa mbona alafu hela mimi nimesahau Yesu kama uliniuza nimesahau yani unataka kusemaje yani hapo Sambona niuliza sambona yani nakuuliza unataka kuniambia nini kusolo nimesahau kwa huko ulikoenda hujafanya chochote ulikokwenda umefanya bure ama ulikokwenda hujafika ulikokwenda umesahau yani unataka kuniambia nini yani unataka kunichanganya unajua masuala haya mimi sipendi kuchanganyikiwa Eva Sambona mimi nimesahau ni kama nilikuwa nimeenda kujiuza sambona jamani mimi nimesahau nimesahau kama nilikuwa nimeenda kujiuza mimi nikajua labda nilikuwa na mume wangu Yesu. Ha sambona ha Allah. Sambona